الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما. أما بعد، نجدنا تفسير سورة العلق، سورة اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. نسمكم بإقرأ سوما باسم كولينا ربك ملاكم ليزي سوما كولينا لملاكم ليزي. Kasema hii dalili ya kuonesha kupaswa kusoma kwa bismillah kwa jambo lolote unataka kusoma, na hasa Qur'ani, lazima ulete bismillah, kama ilivyokuwa amri nyingine ya kuanza kwa audhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yule ambaye aliumba. Alafu akasema nini? Khalaqa al-insana min alaq, alafu amemuumba binadamu kwa tone la mani. Kwanza, kama tulivyoeleza jana, kwanza imekuja min khalaq, bas aliumba. Na kwa kila mmoja atakayefikiria kaumba nini, kila atachokifikiria kimo katika vitu alivyoviumba. Hakuna chochote ma'ada Allah, ghairi Allah, ila ni vitu alivyoviumba Allah. Kama tulivyosema alhamdulillahi rabbil alamin, tunamhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kumsifu kwa sababu yeye rabb, mola na mlezi wa nini, alalamina. Alalamina kinaingia kila kitu, kila kitu kilichoumbwa inaingia katika kauli ya alalamin. Ulimwengu mbali mbali wa kila aina, wa binadamu, wa wanyama, wa wadudu, wa ndege, wa samaki, wa vitu visokuwa na uhai, nyota, yeye mola alalamin, alam kila aina ulimwengu, alam al-insan, alam al-hayawan, alam al-asmak, wa tuyur, wa na kila kitu na visokuwa. Kwa hivyo yeye rabb alalamin, mola na aliyeviumba na alivilea vyote hivi vilimwengu kila kitu. Ma ada Allah fahuwa makhluq, kimeumbwa. Hapa ndo nipata maana nini, alladhi khalaqa, ameumba kila kitu, khaliqu kulli shayin wahuwa ala kulli shayin wakil, anasimamia kila kitu. Alladhi khalaq, alafu akuja akawacha kwamba kaumba kila kitu, alafu kamata kimoja, min al-amma ila al-khassa, from general to particular, alladhi khalaqa al-insan. Naam, kama ilivyokuja kule chini, alladhi allama bil-qalam, amefundisha kwa kalamu. Amefundisha ni kila kitu tutachokufikiria, kama hapa khalaq, alladhi allama bil-qalam, alafu akachagua kitu kimoja tu, allama al-insan, kamfundisha binadamu, ma lam ya'lam, namna moja kama mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Tutakuja kuelezea baadaye inshallah tupofika aya hiyo, lakini tujue kwamba kasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, khalaqa al-insana min 'alaq, kutokana na nini? Na alaq, na alaq nasema tone la damu lilokaukiana. Hii alaq hupatikana kutokana na kukutana kwa maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Na tulisema jana kwamba kwa nini hajataja min nutfa, kwa sababu aya nyingine ukitizama anasema nini? Anasema kwanza turab, kwa udongo, halafu nutfa, halafu nakuja alaka, stage ya tatu. Lakini asli yenyewe
wakati unapokuwa mchanga ni mchanga ule, si binadamu. Inapokuwa ni nutfa, nutfa ile kama haijaingia kukutana na mayai ya mwanamke, basi haijawa bado mtoto. Mtoto huwa kuanzia stage alaka, panapokutana maji mawili, aina mbili za maji zikafanya mtoto. Kwa hivyo kunaanza alaka. Tumesema stage za kwa binadamu kwa kukua ni stage saba, kuanzia mchanga turab, alafu nutfa tone ile mani, alafu alaka, kukaukiana kwa damu kukawa baada kushakuungana na nini mani na maji mwanamke eggs katika mayai ya mwanamke, alafu kisha baadaye unakuja stage ya alaka, inakuja mudgha, stage inaendelea kukua ila al-idham, mafupa, alafu kuvalishwa mafupa kwa nyama, kasu al-idham lahma, kama ilivyokuja katika aya surat Mu'minun, alafu kisha anafkh ruh, kupuliziwa kwa ruh, thumma anshanahu khalqan akhar fatabarakallah fatabarakallahu ahsanu al-khaliqin. Na tukasema kwamba al-alaq ni wingi wa alaqa. Wingi wa nini? Wa alaqa. Kwa sababu tukitizama kwamba alaqa hii ni maji yaliyochanganyika ya mwanamume na mwanamke. Katika sura al-insan hal atala al-insan hinu min al-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Tumemuumba binadamu kutokana na maji yaliyochanganyika, khalit ya maji ya mwanamume na mwanamke, min nutfa amshaji. Na hii dalili unapata katika aya nyingi, lakini tujue kwamba ikiwa nataka kutaja kule kukua kwa binadamu peke yake, tukitazama katika aya ya 5 surati al-Hajj, ya ayuha nnas, ewe binadamu, ya ayuha nnas, enyi binadamu, in kuntum fi raibin min al-khalq, ikiwa nyinyi mna wasiwasi, mnatia shaka min al-ba'ath, katika kufufuliwa, min al-khalq, mnajua kama mmeumbwa, lakini min al-ba'ath, katika kufufuliwa, in kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi mna shaka kufufuliwa min al-ba'ath, mjue kwamba fa inna khalaqnakum min turab, tumekumbeni kutokana na udongo ikisha na nini, thumma min nutfa, ikisha kutokana na mani, thumma min alaqa, ikisha kutokana na nini, na kipande cha damu kilichoka ukiana kikaninginia katika tumbo la mama la uzazi. Hii ni alaqa ndio iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq na alafu nini kasema, thumma min mudgha, ikisha katika huja kutokana na kipande cha nyama mudgha mukhallaqatin, kilichoumbika kikaingia katika kuumbika kwa binadamu na viungo vyake vyote. Wakati wa mudgha, steji hii inapofika mudgha, ndio steji ambayo binadamu anaanza kuonekana viungo vyake, moyo na masikio na macho na figo na vitu vyote vinaanza kukua. Mudgha sehemu, wakati hii seli zake zinaingia katika maumbile ya viungo mbalimbali, mukhallaqatin, na nyingine zinakuwa ghairi mukhallaqa, zisiingia katika maumbile yenye umbo na kisichokuwa na umbo. Bimaana kwamba kama walivyosema maulamaa kwa mambo haya kwamba binadamu anafikia stage ya mudgha, spare zake zinakuwa tayari, zinakwenda kukaa store kabisa. Cells nyingine zinakaa ghair mukhallaqa, haziingii katika maumbile, bali zinakaa store spare, zinakaa spare ghair mukhallaqa. Wakati anapokuwa tayari unaona una kidonda ghafla, baada ya kidonda kimekauka, kimeondoka. Cells zilizokufa, mamilioni ya cells katika kidonda kile, ulipojikata, ulipofanya jambo lote, zimeshakuja cells nyingine, zishashika pale pake. Zile ghair mukhallaqa zinafanya kazi. Mkunywa chai moto, kitu kimoto, umekubabua ulimi, ngozi nyembamba imetoka. Nauma.
بعد ربو سام شا سام سر زنگیر زی غیر مخلق از شفنی کازی شا جی کا پالا پاکی ومکونا چوکی گمو حکی توکی کی کابو کبیسا ونو جو حتوکا کی توکا کی ری جاشو جی منبال نا کتوکا نا امشاوہ کتکا سیومی اتون دیا کتوکا ایلی ما سیز ما ملیون کو ما ملیون سیز ومزیوہ سیز اکا بعد نسو سا ہے ما ملیون شاو دوکا سیز نگیر شا ریپلیس پالی شکا پالی جنو ان سپیر پات اکونا زا زمچینا او فیکی اے بار سپیر زا پات زاکو زا کتکا خیر مخلقا حیوت لنبین لکم نسیم کنا سمانینی لنبین لکم انی کبین شینی ونقر في الأرحام نلتنا كويكيني كتك ما تنبو يا وزازي في الأرحام كيف نشاء كيف الأرحام ما نشاء وكياسي نبوتاك ونيوي إكوا ميسابا إكوا ميستيسا إكوا متوتا نتوكا ميسكيرج متوكزيا كهاربو ميمبا نقر في الأرحام تنهيك قرارتنا كويكيني في الأرحام كيف ما نشاء عرفك شبادة ثم نخرجكم طفلة kisha nakutoeni mkiwa watoto wadogo wachanga. Hata hivyo thumma litablughu ashuddakum, kisha mnakuja mpaka mnakuwa na mlokuwa vijana wenye nini miili ya nguvu kabisa wa minhum man yutawafa wa minkum man yutawafa, na miongoni mwenu wako ambao wanaofishwa na Mwenyezi Mungu wakafa. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ إِذَا إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ وَنْجِينَ وَرَجَيَشْوَ مَبَقَ نِينِ كَتِكَ عُمْرُ وَوْزَيَ كَبِسَ وَوْضَعِيفُ كَبِسَ كَتِكَ نِينِ عُمْرِ وَوْنْيُونَكَ كَبِسَ أَرْذَلِ الْعُمُرِ حتى نفيك أن أبوتي ذفعهم لكي لا يعلم من بعد علم شيئا لكي لا يعلم degree ngapi kishachukua, professor wa kila kitu, ya mashallah, kahifadhi hichi na hichi na hichi, hata walohifadhi Qur'ani, walohifadhi, ya wanakuja hafahamu kitu, yote ilmu inatoka, inakurejesha nini, waman nuamiru nakisuhu fil khalq, tupokupeni umri, tunabadilisha katika khalifu, utoka udhaifu, ukenda kwenye nguvu, kaja utoka udhaifu tena, yuradu ila ardhi ya umri, likai la ya'lam min ba'di ilmi shay'a. Ulikuwa ujui kitu ulipozaliwa, unarudi tena ujui kitu. Mwanao uko mbele yako mji, wewe nani? Mimi fulani, fulani ndo nani? Mwanao mimi, wewe mwanangu, hala haya. Au sivyo? Likae la ya'lam ba'da al-mishaa. Tazama udhaifu wa binadamu. Basi ndio anasema Mwenyezi Mungu hapa. Wa tara al-ardha hamida. Unaona ardhi vile? Eh? Unaona ardhi imetulia kimya. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت تكيشو شيا ماجتو هبو هبو هو سسمك هو تتمك اهتزت ربت وأنبتت من كل زوج بهيج أي كان زانيني كتوا ميميا مزول مزوري هي آياتانو كتك سورة الحج أنا تولي ستيج كذا نتمسيما ستيج سابة زيلة كما تفستا جمانزو ستيج بلدامكو لكن أصيا سبنا دامو من تراب نطفة لكن آية كونيني اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق نهو من علق كنت كان علق ألا في الجزام بن أدم أنا تهمبا مبابي أكون كما أنت من علقة هو كنت كان نانيني توني تو وضعيف واكو لم يكن شيئا مذكورا أنت لم تكن شيئا مذكورا لو كنت تاج ولا وجود كان دو كوانزا ما كنا اليوم دو كوانزا ما كنا كشكامين با دو كوانزا كمزاليوا دو كوانزا تاتوا كجوي لكن دو بقولي وكتكان جيو كسوما وكا مشهوري وكا بينغو أتكا معلما وكوبا لنيني لكن يتزامي ونو كتو كوابي يتزامي ومبابي أنت من علقة من سواكا من عدلك من صورك من ركبك يجوا يوتي اللي يمتي من يزي مونغو مونغو كويبا لو سيما كون بحي بنا دامو خلق الإنسان من علق كون بحي بنا دام كتو كان علق لو سيما كتك سورة القيامة ألم يكن نطفة أنت أكوبا خبر يا ركا ركا جي كون بي ألم يكن
niondoshwa kwa ajili ya kufikisha habari pesi pesi. Alam yaku, kwa sababu kule lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi, lam yakun alladhina kafaru, imetimizwa kwa raha kabisa maelezo. Lakini hapa nakupa amru alam yaku, bimaana yakun alam yaku nutfa min manii, kutokana mani nutfa katika manii yumna. Na wewe binadamu, nini tofauti baina nutfa na manii? Ile manii inaelea katika nutfa. Anutfa huwa sail, yale maji. Alladhi yaishu fihi hayawan manawi, ndio anaishi ndani yake yule sperm, spermatozoon. Spermatozoon au wengi spermatozoa, kwa ufupi sperm. Kwa hivyo maji ya manawi kuna kitu sail manawi, maji na kuna nini alhayawan almanawi, ndio hiyo nini mnyama ndio anekuja kani katika baina milioni 300 mpaka milioni 500 ya mwanamume mwenye nguvu mzima madhubuti wa kuweza kutoa yale maji ma indafik ya kuchupa, basi mmoja tu ndio anaruhusiwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sperm hiyo, spermatozoon moja katika wenziwe milioni 300 mpaka 400 mpaka 500 kwa mujibu wa maumbile ya binadamu mwanamume anapotoa anaingia mmoja tu katika nutfa ile, inakuja hayawan manawi moja. Mani alam yakun nutfatan min maniyin, nutfa ndogo kutokana mani yumna yenye kutoka. Thumma ikisha baada hapo, kana alaka mani yale mpaka yende yapita katika njia fallopian tube mpaka ikutana katika ovaries, ikatoa yai, ikaungana, ikafanya zygote, ikaanza tena kazi ya fertilization na germination, alafu kidogo kidogo hapo inakuja inakuwa alaka, stage ya alaka. Na asli ya neno alaka yataallaq, inaninginia, ikisema henga ile itaallaqa yualliqu thiyab thiyab natundikia alaka, ananinginia katika tumbo la uzazi, katika womb, mother's womb, rahim al-umm, tumbo la uzazi inaninginia. Tukwanza kwanza siku ya saba au ya nane inaninginia, halafu baadaye in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudgha. Mazmetaja stage nutfa, alaqa, mudgha. Na mudgha nasema siku baada ya wiki sita au saba, siku 40 kupita inaanza. Kwa nini nini mudgha? Maana ukitazama neno mudgha yamdhu, unajua ukichukua ubani ukutafuna, madha tafal ana amdhu al-luban, natafuna. Na mara nyingi tunachezea ubani, sio? Tunakandamiza kwenye meno. Unaotoa ubani ule inafanya nini? Inafanya nini? Kama shape ya yuta, yuzi kwa kisomesho wadogo. Andika yu ya juu ya kuinuka ya kupale kwa chini na kwa juu Mudgha. Mudgha ni maana yake a chewed substance. Yaani kitu ambacho kilichotafuna. Mfano akitazama mtoto katika au kwa kizungu wanasema leech, kama kiwavi hivi, kiwavi leech. Wanatumia hata katika medication, yani kwa kunyonya uchafu na mgonjwa katika ngozi na nini, wanakuwekea leech za hawa leech, leech like substance inakuwa baadaye katika stage baada alaqa mudgha, leech like substance. Mudgha alaqa ataallaq ala rahim lum mudgha. Ukitoa ile pande kipande cha nyama hichi kishakuwa kama mudgha, kama ubani uliotafunwa inofanya ile shape yake hasa. Chukua ubani tafuna, weka hapa, piga picha, tazama na leech wakati unapofika katika mudgha. Tazama Dr. Kismu katika mkutano uliofanywa wa conference of nini ijaz alilm fi alquran wa sunna, miujiza ya Quran katika miujiza ya kisayansi katika Quran na sunna, ulifanywa Misri huu mwaka 1985, na pakazungumzwa mambo chungu zima yaliyokuja katika aya za Qur'ani na katika sunna za Mtume, mambo mengi sana. Wamehudhuria zaidi ya madaktari 400 kutoka zaidi ya nchi 20. Mkutano kubwa kubwa sana. Kama mtu ataandika ijaz ilmi fi Qur'an fi Misri mwaka 1985, tukapata sisi kesi tatu za video VHS tukawa tunazitazama
kwa ufupi tu umetia. Mmoja katika watu waliosema makubwa ambao ndo walozindua watu macho, huyu Dr. Keith Moon. Huyu Dr. Keith Moon huyu ana kitabu chake The Developing Human. Hata wengine wasaka simu wengine wanasema Jasimu ni mtu wa dini sana mutadaini, hata daraja kwamba nini kaelezea kwa uhakika kwamba Qur'ani imetaja mambo ambayo sisi tunakaa tukitafuta different nini definitions au maneno makubwa makubwa msamiati ya jambo kama hizi stages of development katika kukua kwa mtoto katika tumbo la mama. Tunakaa tunaandika wa stage gani, wiki ya ngapi, lakini inakuja Qur'ani iliyokuja karne kumi na ngapi nyuma, 14 nyuma, yakaeleza mambo science haijafikia bado kabisa, tukaeleza mambo ambayo ya kushtua kabisa, stages of development, na maneno yenyewe hasa alaqa, yani yenye taallaq yenye kulingania mudgha mumdhugh shay mumdhugh iliyotafunwa na shape ile ile, huwezi kupata kitu, hawezi kwa maneno haya ila kutoka above human understanding, nje ya ubinadamu wa kufahamu wa binadamu. Nasiru kwa hakuna ajhiza. Leo sisi tunaringa, kuna electron microscope, electron microscope mishambwa kaa pembeni sasa, anampisha atomic force microscope AFM, naye pia anaambwa kaa pembeni. Zinakuja nyingine ma cryo electron microscopy, cryo EM, hizo zinaona zaidi kuliko hata electron microscope. Haya yote wanasema kama sasa leo unakuja wanasema kwamba nini hizi stages zilizotaja huyu bwana Mikisumu, anasema nini kwamba hakuna kama ilivyokuja kama hivi. Kwa hivyo anamwambia Dr. nani Sheikh Abdul Majid Zindani, anaambia katika kitabu chako na kuruhusu kama kuna chochote katika aya hichi kitabu cha tunga kitabu changu hichi, andika kila kama kuna hadithi au aya zenye kuelezea zile stages zilizotaja katika kitabu chako. Kitabu kimefasiriwa kwa lugha zaidi ya nane. Kitabu chake The Developing Embryo. The Developing Human. Huyu professor wa embryology na daktari mkuu. Haya. Anasema tuzama stage zilizotaja. Haiwezekani. Sisi tunajua kwamba ni maji ambayo ya mwanamume peke yake ndio yanatoa mtoto. La, Qur'an na kumbi yote wili. Min nutfati amshaj. Nabi tarifa faja'alnahu samian basira. Wa annahu khalaqa az-zawjayni dhakara wal untha. Katika surati Najm na kwamba yeye ameumba dhakara wal untha zawjayni pair mbili. Az-zawj kwa lugha ya Kiarabu ni moja katika pair. Kwa kizungu na saa pair ni vitu viwili pamoja, jozi. Lakini zawjaini kila moja zawji. Thamani yata azwaj. Mina dhani thnaini wa mina albakari thnaini. Azwaji kila moja tukeza. Halafu asema anahu khalaqa zawjaini dhakara untha min nutfatin idha tumna. Min kutokana nutfa pale inopotoka manini. Inopotoka. Manake nini? Kutoka mwanamme. Au Qur'ani inasema katika surati Qiyama, alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan staj'alaka fasawwa faj'ala minhu min alaqa az-zawjayn dhakara wal untha faj'ala minhu az-zawjayn dhakara wal untha na yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib yumtoto فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ عَلَفْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. أبو حمزة ناني من أبو حمزة أبو حمزة مومي وأم حمزة أبو حمزة لو أنا بيبي أم حمزة نزا وتتركي كتو حاجة فاتم تتركي أمنا وأنا تكدومي كما هي أكفكري أكون أكوام كمجيني نبالا كشكوا أكمبيغا باندي anataka haraka haraka apate mtoto dume. Anasikitika, analilia huyu bibi Umu Hamza kuhusu mumewe. Anasema ma li Abi Hamza
لا يأتينا. ما لي أبي حمزة لا يأتينا؟ إيه أنا نيني هو يبو حمزة هتجي ساسا كبسا ولا هتجي كوانكو. ما لي أبي حمزة لا يأتينا غضبان أن لا نلد البنين، غضبان على أن لا نلد البنين. أمي غضبيك أنا سيسي وصاحب سيسي حتو زاي وتتوى كيومي. تالله ما ذلك في أيدينا، تالله ما ذلك في أيدينا. Naapa kwa Allah, hii haimu katika mikono yetu. Wa nahnu kal ardhi, wa nahnu nasisi kal ardhi, mfano ardhi lilgharisina, kwa wale ambao wakulima wenye kupanda miti. Yu'ti lahum misla alladhi u'tina, inaapa kama sisi tunavyopewa. Na hii dalili kwamba maji makosa ni yako mwanamume. Wewe ndio utoe mtoto, sio mimi. Iko mwanamke makosa yako, iko mwanamume makosa yako wewe. Bali ni amri ya Mwenyezi Mungu, yahabu liman yashaa inatha wa yahabu liman yashaa dhukur, anampa hiba, anamtunza amtakaye watoto wa kike watupu. Wa yahabu nampa hiba, yani anawapa liman yashaa, kwa anayemtaka Allah, inatha wanaotukiki au wayahabu ni maisha adhukura, na patu mitume mitupu katika nyumba. Au yuzawijuhum dhukurana na inatha, au huwachanganyia. Ana watoto wanaume watatu na wakike wane, wanaume watano mwanamke mmoja, au sio? Au yuzawijuhum dhukurana inatha wayajalu man yashau aqima, anamjalia yule anayemtaka kuwa ni tasa, katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na haya maneno aliyosema huyu Umu Hamza ni maneno la sio ya ilmu bil majahi, kwa kutumia ma microscope na nini, ni bainecha kwa vile kufahamu kwa Qur'ani inatuambia nini, na kwa ule mbali uliofika dini yetu, kwamba mwanamume anayetoa zawtina. Leo kitazama hadithi ya Mtume anasema nini, idha ala, hapa tunazungumza masala ya chromosomes. Mwanamume kromosomu zake anazo ni yeye, ana X na Y, mwanamke ana XX. Ikiwa mwanamume katoa katika chromosomes, katika cell ndani, inapotoka ikaingia XC juu ya X ya mwanamke, inakuwa ni mwanamke, na akitoa Y kwenda kwa mwanamke, inakuwa mtoto wa kiume, kwa sababu Y chromosomes ina carry gene encode katika testis, katika koko zake, na pale ndio wenye kunini hii kwenye kudetermine gender determining factor, ni kutokana na maji ya mwanamume yanapochanganyika yenye nguvu, kama anavyosema Mtume sasa, idha ala ma'u rajul ashbaha alwaladu abah. Idha ala yakawako juu, yana nguvu zaidi. Idha ala ma'u rajul, fahamu maneno ya Mtume sasa, idha ala ya'lu nakuwa juu juu ya mwanzi, yana nguvu zaidi. Idha ala ma'u rajulu ashbaha alwaladu abahu, mtoto mshabaha na babake. Wa idha ala ma'u almar'a, na iko maji ya mwanamke ndio yenye nguvu zaidi juu ya mwanamume, ashbaha alwaladu ummahu, au kama qala fi Aisha katika sahihi Muslim, anasema nini, anasema idha ala ma'uha ma'a arrajul, ikiwa maji yake ana nguvu ya mwanamke juu ya mwanamke mwanaume, ashbaha alwaladu, mtoto mshabihi nani, akhwalahu, wajomba zake. Wa idha ala ma'u rajul ma'aha, na maji ya mwanamume yakiwa na nguvu zaidi juu ya mwanamke mwanamke, ashbaha amamahu, mshabihiana nini, na ami zake. Kwa hivyo hao katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume, idha asbaqa ma'u rajul, ikiwa umetangulia bimaana na nguvu zaidi, fa inna rajul idha ughshiya almar'atu fasabaqaha ma'uha ma'uhu, yakawa yamemzidi nguvu, yamekuja juu yake. Ala ni lugha ambayo nini, ya kuelezea kisayansi kisasa, kwamba nini, inadetermine gender mwanamke au mwanamume kutokana na chromosomes zilizokuwa katika cells za mwanamke, katika sperm inapotoka, inapochanganyika, ilikuwa na nguvu zaidi, ndio ina take over kwa mtoto ni mwanamume au mwanamke. Kwa hivyo haya maneno time shafika, tukitizama masala ya kwamba
اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. عندك مسمى مهبة وكنين كتفكر قوله لغت من علق بس، لكن لا هي علق بعدين تشمولي واتكسم من بعد نرك سورة المؤمنون، نرك سورة الحج، نرك سورة النجم، نرك سورة القيامة. نسيم نيجي نجنيسو كلا سيم ونكو باكيتو معلوم شكويزا وكو مجيب وكناتشو تكيكانا كتك عيازيلي. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.